the way the world is set up now, we don't really see each other. We see like versions of ourselves, either that we are trying to be seen as, or our own lenses are stopping us from being able to see fully see people as they are and as they want to be seen. Jazamani, alivyofanya kijiti. Jazamani, jazamani, alivyofanya kijiti. Onekana vipi, niko poa sana hapo. Onekana fresh. Sogea kidogo hiyo. Onekana mzuka. DJ subiri kidogo. DJ tulia kidogo. Watu wangu tishio vipi jamani? Mambo vipi? Poa sana usio. Isho ipo kwa ajili yenu au kwa ajili yetu watoto wa Uswahilini. Singeli movement inakuatia chimbo la singeli. Hizi ndo sehemu za singeli. Yaani ninapozungumza singeli inaanzia kuanzia Bulati kuja Manzese na hadi watu wengine wote wanakuja kuiga. Koko ndo kwenye asili ya singeli wanako sio? Hapa na mbeja kaja hivi. Dada mmoja anaimba muziki wa singeli. Dada mmoja anaitwa Antivirus. Bado tayari, bado inatosha. Tia bakola kandamiza sumu twende. Guruma. We mwanaume kiburi mchukulie besti yake. Akizidisha jeuri mchukulie babake. Kama kina nguo we kipi kinavuliwa sana. Kina kei we kipi kinapendwa sana. Shiriki na meli we kipi kinazama. Waite! Dancer, nilikuwa nacheza ngoma za asili. Next nikawa mwigizaji. Nikawa naigiza. Then sasa hivi nafanya muziki wa singeli. Ni muziki wa tamaduni ya Kitanzania. Na unatumika kwa language ya Swahili ya Kitanzania. Yes. Na singeli wanasikiliza wakubwa, wadogo, yani singeli ni mziki wa anaofaa kusikiliza mtu yote kwa sababu unaelimisha, unaburudisha. Yeah. Ni burudani mzuri. Dogo Janja, MC Mchizo, DJ Balo, Chief Baker, Adirida, Wiseman, Wasani Sadiki Mpili, Tame Mulikari, Bimita, Bamba Pana, Tiso, from Dar es Salaam, Tanzania. Akizidisha kiburi mchukulie babake.
Makofi jamani kwa dada yetu hapa.